My name is Abdallah Feswal. I'm the head coach of Lamu Boxing Club. Mimi ni mkazi wa Lamu na nilikuwa katika mkutano wa multi-party democracy ambayo ilifanyika mnamo September hiyo nyuma yetu. So kulikuwa na mazungumzo mingi ya kuelimisha youth jinsi ya kujiendeleza kwa hivi vitu vya chama na nilikuwa na klabu yangu ya boxing ambayo siku nyingi niliomba kusaidika lakini nilikuta nashindwa kusaidiwa. Lakini kupitia hii course ambayo tulikuja kufanya ama workshop ni tulikuja kufanya iliniwezesha mimi kujua kwamba ni muhimu kwangu kama youth tufungue kikundi ambacho kwamba kitaweza kurejistiwa na serikali na nini ili tuweze kusaidika. Na baada mimi kufuata mienendo hayo nilipata kusajili group yetu ya Lamu Boxing Club na tukapeleka maombi yetu tukiwa na karatasi na certificate za vikundi, tukaweza kusaidiwa na Lamu County Government 93,000 ambayo kwamba tulifikia provincial Mombasa na tukaenda national ambayo ilikuwa ni April, tulienda national Nairobi, national novices, tukaenda national intermediate Kajiado kupitia pesa za ufadhili wa Lamu County. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimenifurahisha na hata sahihi, as we are speaking on 29th, tunaenda Mombasa kwa Olympic Day ambayo itafanywa hapo, na Lamu Boxing Club is one of the clubs ambayo zimechaguliwa pia kwenda kupresent, ambayo kwetu sisi ni furaha na ni jambo tulikuwa tunalitamani siku zote, na kupitia hii kikundi yenye ileta workshop imeweza kutusaidia sisi kuweza kujijua kwamba youth tuko na thamani katika kaunti yetu na hizi talent zetu pia zinaweza kutupeleka iwapo tutapata workshop kama hizi zikiwa zinaendelea. Mimi leo nimefaidika, lakini bado nataka na yule mwenzangu ambao hakupata leo aweze kusikia, aweze kufaidika mbeleni. Pia istoshe, jambo kama hili ni changamoto kwa wale vijana ambao hawana kazi, ambao hawakupata grades nzuri kwa university na secondary, waweza kujiunga katika workshops kama hizi. Leo kama mimi nimefaidika kwa upande wa football, wa boxing, kuna mwenzangu mwenye akija kwa hizi workshop anaweza saidika vingine kwa njia nyingine na tukapata mafunzo mazuri.